Yes, bwana, ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha ungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yanaonekana chini ya hiyo video yako yaliyoandikwa kwa wino mwekundu na kusomeka subscribe. Leo ni nafasi yako wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli hii ili uweze kupata taarifa zote za kimichezo ambazo zinaripotiwa ulimwenguni pote, michezo ikiwa live, matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea ndani ya kiwanja. Kadi nyekundu na za njano, hapa ndio sehemu ambapo utaweza kupata matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea ndani ya kiwanja. Sasa ili usipishane taarifa hizo za kimichezo, hakikisha unajoin na sisi kwa